Niko single, natafuta mwanaume. Uko single, nataka mtu. Nyumbani ni wapi? Kisumu. Oh, wewe ni mse wa Kisumu? Do you have maybe a kid? No, I don't have a kid. You don't have a kid? Anataka mtu chocolate, mrefu kunishinda, na mwenye upendo. Mm. So, And responsible guy. Hey, a responsible guy. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasema ngawasi wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? So guys, leo tuko hapa mtaani maze, nimetembelewa hapa na a beautiful lady, alinibox ako single anataka mtu na unfortunately hatujakuwa na majama. So nikaamua ni tupige na story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mulika mrembo. Mambo. Poa. Kwa majina unaitwa nani? Precious Okech. Precious Okech. Hey, umeamua kuleta mbili. Okech ni ya Buda ama ni... Ni ya babangu. Ni ya babako. Aha. So Precious. Precious ametoka wapi? Kitengela. Precious ni msewa Kitengela. Precious, uko na miaka ngapi? 22. Uko na 22? So Precious, ebu ambia waseme ibe. Mbona uli nini box? Niko single, natafuta mwanaume. Yeah. Uko single unataka mtu. Wewe venye uko hivi mali safi uko single? Yeah, niko single. Mm. Ehe, so Precious, umekuwa single maybe for how long? 2 years hivi. 2 years? Yeah. Hey, 2 years? Yeah. Kwani huku Kitengela hakuna watu ama utokangi kwa nyumba? Sijapata wa kunibamba. Mm. Like hujapata ule mtu mwenye your dream guy. Yeah. Mm. So Precious, maybe nyumbani ni wapi? Kisumu. Oh, wewe ni mse wa Kisumu? Hey, Kisumu dala, ama wanasema wanasemangaje? Kisumu dala. Hebu salamia watu wa Kisumu na Kijaluo. Oimore uru. Hmm? Oimore uru. Yeah. Oh. Oimore uru. Karibu nasema oimore uru. Uru. Yeah. Ni hivyo, sindio? So Precious, ulinbox ukaniambia uko single, nikamwa nicheza kama mimi, nikulete kwa kamera, tuone venye kunae. Kunaenda because unfortunately sijakuwa na wa. Na watu, sindio? So maybe, wacha naulizanga hii swali. Do you have maybe a kid? No, I don't have a kid. You don't have a kid? Na relationship yako ya last, maybe, nini ilifanyika? Kulikuwa tu na ugomvi huku na pale. Kulikuwa na ugomvi huku na pale. Umesema uko na miaka ngapi? 22. So, which means you break, wanasemanga aje, mulikosana ukiwa 20 years. Ukamua sasa ukae hivyo mpaka saa hii. Nikamua hivyo. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia watu, unataka mtu anakaa aje. Anataka mtu chocolate, mrefu kunishinda, na mwenye upendo. So, And responsible guy. Hey, a responsible guy. Unaongea pale pale, rudia wasikie vizuri. Anataka mtu chocolate, mrefu kidogo, ako na medium size, responsible guy, pesa nyaneza kunilisha nayo, kunivalisha. Iyo tu? Na miaka maybe? Miaka? Anishinde na 5 years. So like tuseme 27 kuendelea? 27 kuendelea. So, hapa Kitengela maybe unakaa kwa wazazi ama unafanya kazi ama unafanyanga nini? Hapa niko kwa wazazi. Unakaa kwa wazazi? Ushamaliza shule? Ushamaliza. Guys, maze kama uko hapo nje, tuko hapa na Precious na ongeangi mambo mingi. Kama uko hapo nje umeona Precious ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambia Sendava maze nimeona Precious ameweza, ni connect naye. Nitacheza kama mi? Kama mimi. So maybe any last word? Mimi nawashukuru, niwapenda nyote. Kuwe na siku njema. We, mkuwe na siku njema. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Mkuwe na siku njema from Precious. Thanks for watching. Tunawapenda sana.